familia walikuwa wanasema kwamba kulikuwa na mzozano wa Pokot wanachukua ng'ombe zao, pia na wasebei wa Uganda wanachukua ng'ombe kutoka kwa Pokot. Shule ya msingi ya Katikomori ni shule ambayo imebarikiwa sana. Ni ya kuleta watu pamoja kutoka nchi nyingine, kutoka Trans Nzoia, Uganda na mahali pengine pale. Nikamwambia usiogope chochote. Masomo hayana mpaka. Pia lakini tunaomba tu Mungu aweze kutusaidia. Tuwe nao majirani. Tukue majirani kabisa, tupendane kama walivyopendana kitambo. Usiogope yoyote. Shule ni shule, tunaweza tukasoma lakini kupigana hakuna. Tangu siku hiyo tulifurahi kabisa tuliposikia mzozano iliisha. Hadi saizi tuko sahihi.